Hello, hello, nawatakia Pasaka njema wanayanga wote na mashabiki wote wa mpira kwa ujumla Tanzania. Nashukuru sana. Tunawatakia Pasaka njema. Nawatakia Happy Easter. Nawatakia Happy Easter. Tunawatakia Happy Easter. Tunawatakia Happy Easter. Hello, hello, wanayanga wote nawatakia heli ya Pasaka. Mashabiki wote wa Young African na mashabiki wote wa mpira wa miguu Tanzania. Nawatakia heli ya Pasaka.